Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026. Tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 07423748. Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, kutoka Njombe mpaka mkoani Iringa. Tuko sasa hivi Igoole ambapo Asili Yetu Rada Tour 2026 tumetua hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinapatikana. Na nikukumbushe msimu huu bwana, wa msimu wa mapenzi huu, msimu wa mahaba, hakikisha kwamba ukiwa Njombe unafika Kigamboni Mini Market kwa ajili ya kujipatia mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kuwapelekea wale uwapendao. Inawezekana kuna mama, uko na dada, lakini inawezekana uko na boyfriend, inawezekana uko na mume, mke. Basi Kigamboni Mini Market wao wamekufungashia zawadi special kwa ajili ya kuwapelekea wale uwapendao. Sasa mimi nisikuchoshe sana, nichukue nafasi hii kukukaribisha mdau na mfuatiliaji wa Asili Yetu Rada Tour 2026. Mwezi uliopita tulikuwa mkoani Mbeya, lakini leo tuko mkoani Iringa. Mimi bado niko na wimbi la kuendelea kuwatafuta wale ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Leo niko na dadangu kutoka Igoole ambapo tukaona Asili Yetu TV wacha tusafiri kutoka Njombe mpaka tumfikie yeye tuweze kupiga naye story. Karibu sana kwa mara ya kwanza kabisa Asili Yetu TV. Umepoa? Hivi ile content yako ya juzi ilikuwaje kwanza? Nilijikuta tu mimi ni mtu fani ambaye ninaweza nikaangalia kitu. Nikaona hiki kitu, mbona huyu dada anakuja hivi? Huyu inabidi niongee. Yani hivyo napata vibe fulani, kwa mfano labda kama vile mtu akisema jinyo dada ni wabaya, unapata ile hasira kwamba huyu anatuchukuliaje sisi? Sisi anatuonaje? Ukaona wape. Okay. Fanya vile. Shukrani sana. Bwana, shukrani sana kwa kutupa muda wako kwa ajili ya kutupokea kwanza Asili Yetu TV. Kutoka Njombe mpaka Igoole sio mchezo, ni parefu. Kwanza nawashukuru hata nyinyi pia kwa sababu hivyo una mambo mengi. Okay, kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani? Naitwa Tumaini Charles Mwani. Okay, content creator huyo. Safari yako ilianzaje? Mimi hapa kwanza ni mtu wa vituko. Mimi ni vituko, hata ninapokaa watu wanachekaga. Kwa hiyo nipo hivyo toka hata shule, toka shule. Mambo kwa wanacheka. Okay. Kwa ndo kama nikaa nimeishi vile. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja kuna mtandao unaweza ukafanya vituko na ukawa unafanya vitu vyako mimi na unaenda. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaanza kutumia mtandao kidogo. Nashukuru Mungu, mashabiki nao wananipokea vizuri, wae na wabena, ndo kama hivi tunaendelea. Okay. Wewe halisi ni mtu wa wapi? Mimi halisi kabisa ni mtu wa Njombe. Njombe sehemu gani? Njombe kuna kijiji kinaitwa Idunda, ndo chimbo langu kabisa. Okay. Na huku Igoole ambao ni mkoa wa Iringa ni wilaya ya? Hii ni wilaya ya Iringa. Okay. Na huko tumekuja kwa misha gani? Huku mimi nimekuja, dadangu yupo hapa na kana mtoto, kwa hiyo nilikuja kusalimia mtoto kwa sababu makazi yangu mimi Dar es Salaam na nafasi da. Kwa hiyo nilikuja tu kusalimia mtoto. Okay. Dar es Salaam tuko na misha gani? Dar es Salaam mimi nauza uji Mbagala. Uji Mbagala. Tukifika Mbagala tuzingatie dada, uji tunapata. Uhakika. Tuna muda gani kule? Na miaka 10 na hivi. 10 na hivi. Okay. Na safari yako ya kuwa content creator ilianza mwaka gani? Nilikuwa content creator nimeanza mwaka kama nina miaka 2. Nini kilikusukuma sasa hasa mpaka ukaingia huko? Unajua nilikuwa naweza nikaenda stand. Nikaingia kwenye gari. Nikaanza kucheza. Nikajikuta tu ile gari lina abiria labda nasubiri foleni ya kupokea. Naanza kucheza. Niekeni nyimbo hapo. Sisi wananijua. Niekeni nyimbo hapo, wananiwekea. Nyimbo gani? Nyimbo fulani niekeni. Wakishaniwekea naanza kucheza.
nacheza, watacheka, wewe cheza nini hivyo. Kwa hiyo nikajikuta ile napenda ile wanavyo watu wana comment nini. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakuta ni kitu ambacho kinaishi ndani yangu na nikipenda. Kwa hiyo nikaendelea kufanya zaidi. Sasa nilipokuja huko sasa ndo nikajikuta yani ni kama nina mzuko kutokana na mazingira yalivyo, yani japo nomo. Yani kuna watu wanajua viazi tu kula, lakini hawajui viazi vinalimwaje, hawajui viazi mzizi wake upoje. Watu tukiambia hili ndio shina la viazi. Wewe viazi ndio vinalimwa hivi, si tunajua vinachumwa juu. Hamna, viazi vinalimwa hivi. Haya ni mapeasi. Mapeasi kumbe mtu wake ndio wewe, anaonyesha kwamba anajua hii kumbe kuna vitu ambavyo vinapandwa vinaanzia chini kama mparachichi, yani hivyo. Watu wengine hawajui, wanaona tu mazao, lakini hawajui mazao yapoje, yani yanaanza vipi mpaka yanakuwa mazao. Na content yako ipi ambayo unakumbuka ilikuwa ya kwanza kuitengeneza kuipakia kwenye mitandao? Ambayo kwamba ilinitoa au niloanza? Ulioanza nayo, achana na iliyokutoa. Content niloanza kumbuka, yani nilikuwa nafanyaga tu, yani naweza nikaona nyimbo nikacheza hivyo, yani kwa mfano hivi, yani nyimbo yote tayo nivutia na cheza. Nikaja nikavutiwa na nyimbo ile ya Diamond sasa ile nikaipiga nayo ikaja naondoka. Kwa watu wakaanza kunijua sana kupitia ile nyimbo, kwa sababu pale nilipokuwa nimepanga kuna bodaboda. Yule bodaboda nikamwambia hiyo siku nimemka tu na vibe, nikamwambia mwanangu, kuna nyimbo la Diamond limetoka, nataka nifanyaje? Nataka nipande hiyo pikipiki. Kwa bwana mimi na haraka, ambia wala wasilete bangi zako, weka pikipiki hapo mimi nichezee. Nikasema kuna dada nenda na mwanangu hapo, mweka hapo juu. Nikachukua dogo nikamweka juu. Nikapanda pale kama naendesha, wewe mwanangu tia hela. Sasa nikaa nimepokea yangu ya mchezo fanya. Baba nikaa nimefanya, baba watu wakacheka, peleka hiyo hesabu. Mwambie bwana yako sijui na nini. Yaani mambo yakaa hivi. Kwa pale watu wakawa wamekuja kwa ukubwa, nikajua kumbe hao wanataka vitu design tofauti tofauti. Kwa hiyo nikawa naenda vile wanavyohitaji, kwamba hawataki kukalili. Wanataka leo hivi, wanataka leo hivyo, wanataka leo hivyo. Kwa hiyo nikawa nawasogeza hivyo nawabadilisha. Kwa ndio kama hivi mwisho siku ndio Mungu akabariki. Kaenda okay. Na content ipi ambayo unaiona wewe binafsi kweli hii ilinitoa, yani ilikuwa ina upepo hatari? Yani kwanza hiyo siku kwanza sitaki hata kwa, yani siaminiki mpaka kesho, lakini ndio hivyo Mungu kasha bless. Hiyo siku nimeamka nikakuta kuna mdada anaitwa Shu. Huyo Shu nikakuta kwanza mitandaoni kushatapakaa analia, yani jamani analia, yani anatia huruma. Sasa mimi nikajiuliza, kwa sababu mwanaume analalamika, anasema mimi nimekuacha ufanye mambo yako, nimekuachia uhuru ufanye mambo yako. Ina maana tayari alikuwa ashafanyaje, anaishi naye, anamdhamini kila kitu, lakini mwanamke kana nini, ana mambo mengi. Kwa yule bwana kama afanyaje, amemwacha. Sasa nikaa nauliza maswali, hasa wewe unakaa na mtu ambaye hajaoa hajakuoa na sio mume wako, kwamba lolote linaweza likafanyaje likatokea, unajibwetekaje? Nikisema huyu niongee hivi. Kwa hiyo nikaa nimeongea pale kwamba wewe si na nini, wewe single, unajua single na mambo mengi, si na nini, unajua masingle tunakuwa na mambo mengi. Sababu upende kubanwa cha kwanza. Yaani ukiwa single upende kubanwa, unataka uzurule. Sasa kwa sababu unajisikia kwenda sehemu fulani unataka uende. Sasa ukiwa unakaa na mwanaume lazima umwage na akukatalie, akukubalie, kuna mawili. Kwa hiyo pale napo inakuwa mtihani. Kwa hiyo nikaa nimefanya ile, nikaa nimemwambia msikubali kupangiwa vyumba, wanaume si na nini, hivyo na hivyo. Kwa hiyo watu wakawa yani wakawa wameshout kwamba dogo vipi huyu dogo hivi, yani wakawa wamekuja hivi yani. Alafu ndo nikichanganya pale kwenye masurumbwete pale, hapo ndo watu nipo wachanganya masurumbwete. Yani nikaa nimemwambia, yani kama wewe upo kwenye chumba chako akikuzingua anaondoka yeye na masurumbwete yake, yani yeye na begi lake na nguo zake. Kwa watu wakawa nataka kujua nini maana masurumbwete, mbona wakawa wananifuata masurumbwete ndo nini, yani hivyo. Nikaa naambia jamani, masurumbwete ni hivi na hivi na hivi. Kwa nikaa hivyo yani. Okay. Na tunavyotazama sasa hivi game jinsi tunavyozidi kwenda, tunaona nini mbele? Kwa kweli watu bado wana yani kila mtu kila siku future watu wanaamka na hivi. Teknolojia ipo juu. Kwa hiyo yani lolote linaweza kutokea muda wote. Na kitu gani ambacho labda wewe unajivunia sana? Kwanza mimi najivunia Muhehe, Mixer Mbena najivunia kwa hivyo. Wewe ni Muhehe? Mimi ni Mbena. Mbena. Okay, baba alikuwa kabila gani? Baba Mbena, mama pia Mbena. Kati haya makabila mawili, kabila lipi ambalo wewe binafsi unaona kabisa hili kabila najivunia nalo sana? Naweza ngasema wote. Kwa sababu nikienda Iringa naongea lugha moja, nikienda Njombe naongea lugha moja. Hapo Iringa kuna vile vya ndani kabisa vile nakuwa gasielewi. Lakini nikaa hivi kama hivi Iringa na sister akiongea hivi namuuliza dada, sasa hiki ni nini? Anakwambia hiki ni cha ndani hivi. Kwa hiyo hivi. Okay. Na mapokeo labda kutoka kwa familia wanakuchukuliaje kitu ambacho? Kwanza hawataki kuamini.
kwanza hawaamini, lakini wananijua nilipokuwa mkorofi. Kwa hiyo wanaelewa huu na ukorofi wake ndio imekuwa hivyo, kwa sababu wananijua mimi ni mtu wa yani, katika familia yangu unajua kuna mimi ni wa mwisho wa tano. Kwa unakuta blaza kaniuza yani na mchana, naambia blaza hapo umekosea sio na nini yani na mchana yani kama na mchana mdogo wangu. Kwa mwisho wa siku mama na wewe huyu kakako huyu, hebu muombe msamaha na mama bwana asisemwe. Kwa hiyo wananijua kama yani sipendagi yani fake mambo. Na vipi sasa mapokeo kwenye mitandao ya kijamii? Tumeshaanza kuokota mpunga? Kwa kweli naomba tu Mungu kwa vile mnavyonipushi huyu naye akija kama hivi kitu mta hivyo watu wananijua, kwa hiyo naamini ipo siku nitapata hivyo. Okay. Na Facebook tumeshahamia kutumia au bado tuko tunatumia TikTok? Facebook bado naendelea kuwajuza mashabiki zangu kama Facebook pia natumia na Instagram japo ndo naanza. Okay. Na tuko na familia ya watoto wangapi? Niko na mtoto mmoja. Kwaje? Ujana tena, si unajua ujana. Okay. Tumezungumzia kwamba tunaishi Dar es Salaam. Ila huku tumekuja tu kwa ajili. Tunapoangalia game la huku na Dar es Salaam, watu unaona kama nikibaki Njombe nikikomana hizi content creator hizi kama naweza nikaenda hivi. Yaani mimi sehemu yote nikikaa huwa nakuwa na idea. Yaani naweza nikaondoka hapa nikaenda da nikatafuta idea gani nitafanya sehemu fulani nikaenda. Kwa naangaga mazingira kwa sababu mimi sio mtu wa kutuliaga sehemu moja. Mimi naweza nikaja Iringa nisikae sana. Kama nakuja tu namuona sisi namuona dogo, nikilizika mwenyewe naondoka zangu. Naenda da nakaa, nikiona sielewi natafuta kazi sehemu popote nitapata kazi mimi naenda kufanyaje? Naenda kufanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye nadiliki na mazingira ambayo ninayokuwa. Kwa mfano kama vile Dar es Salaam niliona hapa nikikaa kwenye pikipiki nikifanya ile challenge ya tia hela naondoka na nikaondoka. Nimerudi huku nikasema hapa nikae kwenye viazi kwenye majani hapa ni mseme huyu mtu akae hivi, nikasema ikaenda. Kwa hiyo naamini kwamba hata kama nikirudi ndani nitafuta tena kitu kizuri nitafanya itaenda. Okay, mapokeo kutoka kwa dada yako ambaye sasa hivi uko naye. Anaelewa? Dadangu ni mwelewa sana na ni mtu ambaye ananisupport. Mpaka tumtafute tumpate kwanza. Anasupport? Ananisupport sana namshukuru. Tunaweza tukapiga naye story lakini. Ni kwa sababu sasa hivi ameenda kazini. Hapo kwanza nilikuwa sijui kama mna. Okay. Kwa sikuwa nimempa taarifa. Okay. Moja ya vitu ambavyo wewe unavichukia sana, juzi umeposti ujumbe kwamba unachukua maji ya Iringa na maji ya Njombe ya baridi mwatumika tu. Kwa nini? Yaani unajua wanaume yani kwa mfano kama dada alivyosema wao wanawake weusi ni wafanyakazi wa ndani sini na nini. Wanaume wakawa wamekuja juu. Alivyosema kwamba nyinyi ndio maana mna sini na nini. Yaani hivyo mambo kama mengo sio mlozalishwa sio mna tamaa. Kwa hiyo yani ile imekuja vibaya kwa sababu gani nakwambia hivyo? Anavyosema kwamba sisi tuna tamaa. Wanaume wakawa wameingilia kati. Wakasema kweli wana tamaa kweli wanaomba hela. Sasa wewe mtu umemzalisha. Umemtelekeza. Akikupigia simu akikuomba hela unasema ana tamaa. Sio tamaa. Ukiangalia mtoto wenyewe unahudumia pengine kwa mwezi unatuma 10,000, alafu bado unakuja unasema ndio kweli. Yaani haiko kitu kiliniuzi. Kilikuuzi sana. Kwa sababu mtoto ni wako. Umeona? Sawa, gombana kupo. Lakini mimi nashangaa yani wanaume mkigombana kwenye matofauti yenu mnaingiza na watoto Mungu. Sababu watoto hawana hatia. Kwenye video hilo ulikiri kwamba kuna mtu ambaye umezaa naye ana makampuni nini na nini. Mimi nimezaa na robot, yani ile jina nilitaga robot. Yaani ile mwanaume naweza nikamuita kama robot. Kwa sababu hii roho ya huruma hana. Yaani mwanzo akwambia na kuchinja kweli. Roho mbaya. Yaani ana roho mbaya. Unajua roho mbaya? Mtoto ni mtoto wa jinsia gani? Wa kike. Hajawahi kupiga simu, hajawahi labda. Yaani yule baba yule. Yaani wakati nibeba mimba ikawa kama maelewano mazuri ya chuma. Alikuwa ananificha. Nimebeba mimba ndo anakuja kuniambia bwana mimi nina mke na familia yangu na mimi ni afisa kwa nini atajua mwenyewe. Umeona? Namwambiaje? Yaani yule anataka kwamba mimi yeye alikuwa anajua labda mimi nini? Labda nimemanage vile kwa sababu anamiliki kampuni, anamiliki sio kampuni, anamiliki kiwanda cha kupiga mafuta. Na ni mtu mkubwa hapo Makambako, yani ni mtu ambaye anafahamika. Kwa akasema akasema anaogopa kuchafua brandi kwamba mke wake atakuja ajue kama mimi amezaa na mimi ni mwanamke wapi wa nje. Kwa hiyo yani anataka kuficha ile makucha yake. Unajua tulifikia mbali mpaka hata kuniua. Alafu ni mtu ambaye naweza nikasema anamiliki silaha. Kwa yani mimi tena
sipendi ugomvi, afu na mwenyewe nikamwambia wewe, mimi sina ziki, yani sina ziki hizo, kwa sababu mimi mwenyewe nina ziki zangu, lakini naweza kujicontrol na ziki zangu. Baada ya ndio maana ukaamua kuweka mfano mle. Nikaamua kuweka mfano kwamba wadada, yani watu waelewe kwamba so kama mwanamke atazaa na mtu mwenye hela anakuwa na tamaa. Hapana, mimi nimezaa na mwanaume mwenye hela na anamiliki kiwanda cha kupiga mafuta makamba, na hisi sio kimoja, lakini atake mazoea, kwa sababu mwenyewe alishasema, yani kama unazaa huyo mtoto usije ukanitafuta, na kama ukija kunichafulia jina mimi nakuua, na hamna mtu atajua kama mimi nimekuua. Hayupo. Sasa unajua kupambana na mtu mwenye hela ni kitu kibaya sana. Kupambana na mtu mwenye hela ni kitu kibaya sana. Yaani wewe una hela afu unapambana na mtu mwenye hela ni kitu kibaya sana. Unaweza ukapotea, na kweli hamna mtu atajua kama umepotea. Na sasa hivi vipi? Tuko kwenye ndoa? Kwa nini? Sasa kama hivyo yani. Kuna muda tu yani kuna changamoto unazipitia, unaona sasa hapa ngoja tu nibaki kwanza mwenyewe nifanye tu nini? Nifanye mambo yangu. 2025 tumebahatika kuwa kwenye mahusiano. Kwa mimi binafsi naweza nikasema ndio, kwa sababu sina uhusiano linalohusiana na mimi. Kuna uhusiano linalohusiana na uelewi kama lipo linahusiana na nini? Yaani sina uhusiano, ningekuwa nalo ningesema ninalo, lakini alimsijili linahusiana na nini? Lakini sina uhusiano na sijili linahusiana na nini? Okay. Sasa hivi tutarajie makazi hasa wapi? Makazi yangu mimi Dar es Salaam, kwa sababu sio muda naondoka, tayari nishamwona mwanangu. Nafanya nilifanya kwa nataka. Tutarajie nini sasa 2026? Nina vitu vizuri kwa ajili yenu. Naomba muendelee kunisupport, Wabena na Wahehe na mashabiki zangu wengi waseme tofauti tofauti. Sasa wewe ni msemaji wa Wahehe na Wabena? Naweza nikasema. Msemaji. Okay. Sasa ongea na mashabiki zako. Nataka niambie mashabiki zangu, divakela sana, yani sana hela. Yani ndikonga pa mtima gwangu. Naambia na mashabiki zangu wengine waseme tofauti tofauti, na wapenda sana, naomba muendelee kunisupport na vitu vizuri kwa ajili yenu. Kama mnavyonijua sinaga show mbovu. Ukija na kupokea kama ulivyokuja, ukizingua na kusukumia huko. Na comment gani ambazo wewe huwa unakutana nazo baada ya kupost video zako wazi na kuona? Yani kuna comment mtu anakuja na anakuja unapua mbaya wewe. Yani hiyo ndio kali kabisa hii. Naambia wewe mimi pisi. Wewe pisi ya Mungu. Kwa ninachukiaga wanaambia yani unapua, yani pua yangu kwa sasa sijui ikoje. Lakini najiona niko sawa, lakini kuna watu wananikosoa sana kwamba hiyo pua. Kwa hivyo sasa unajua tena wanasema ukiwa unafahamika, kubali kila kitu kinachokuja. Watu wakitambua kero zozote zinazokuja lazima so comment zinakuboa sana. Kuna muda zinaniboa, kama vile nilivyoongelea kwamba kuna watu wanaambia nataka kufunga mkopo, yani hiyo wananingangania. Yani 100% watu wanaamini sasa hivi mikopo ndo nini? Ndo kila kitu. Lakini sio wote. Hamna mtu ambaye anachukia mkopo kama mimi. Yani mimi sipendi sio mkopo tu, sipendi kudaiwa hata dukani sipendi kudaiwa. Yani hata dukani sipendi kudaiwa. Ni kweli tunatumia simu ya mkopo au ilikuwa simu ile ulinunua? Haiwezi kutokea. Yani mimi nitumia simu ya mkopo. Kwa nini sipendi kudaiwa? Siwezi kutumia. Okay. Hata iweje siwezi kutumia. Huwezi kutumia. Okay, naona umepiga sweta tayari. Mambo yameshaiva. Mambo yameiva, lakini sina uhusiano unaohusiana na mimi. Umevaa nguo ya mahaba lakini hatuna mahusiano unaohusiana na sisi. Okay. Lakini sasa umeamua kujipenda mwenyewe. Najipenda mwenyewe. Yani mtu ninampenda mimi ni mtoto wangu, basi mimi na mtoto wangu. Ujumbe wako kwa masingomaza? Masingomaza. Na ujumbe wenu mzito, na mkae yani mpokee vizuri. Yani ukiwa singomaza, kwanza usijute kuwa singomaza. Watu wanaiangalia leo, hawaiangalii kesho. Huyo mtoto ambaye watu wanakusimanga, utaishi naye kwenye maisha magumu, utaishi naye kwenye mazingira magumu, lakini kesho anaweza kuja kukusaidia. Kwa sababu kila mtu anapozaa mtoto wake huwa hajui kesho yake mtoto atakuwa nani. Unaelewa? Lakini kuna ile stage ambayo utakuja useme, Mungu, nashukuru pamoja na yote nilopitia, mwanangu leo kaja kuniweka sehemu hii, nashukuru. Lakini muda huo ungejutia, ungefanya vitu vya ajabu kwamba hivi ningemtwaga huyo mtoto sasa hivi amenifanyia hivi. Sasa hivi ningekuwa na maisha haya ningemtwaga huyo mtoto. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi masingomaza na mimi tusijute. Yaani wewe pambana ile ya ukweli, yani pambana. Yaani mtoto wako kuna kitu anywe uji mlale. Hakikisha mwanao unapambana naye bega kwa bega. Hivyo. Umeeleweka sana. Una cha kumalizia? Cha kumalizia?
shukrani sana ndugu waandishi wa habari kwa jitihada zenu mpaka mmenifikia hapa nilipo, maana sio kazi rahisi. Mimi mwenyewe naonaga kipengele kupandisha huko. Hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki. Amina. Na sisi Asili Yetu TV Rada Tour 2026 tumekuona, na ndio maana tumeweza kusafiri mpaka kufika hapa ili tuweze kupiga story, tuweze kubadilishana mawazo. Lakini mimi naamini kwamba mwanzo wa jambo fulani ndo mambo mengine huwa yanaanzia hapo, yanazaliwa mengi sana. Tuna imani safari yako imeanza sasa. Media nyingi zitajitokeza inshallah na zije. Bwana, tukiwa mastaa tutarajie kuhama Njombe kabisa. Nami kwetu. Bwana, mimi kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru sana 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 kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kupiga stori na Asili Yetu TV, na ndio maana tumesafiri kutoka mkoani Njombe mpaka tunapofika mkoani Iringa Igoole. Hali ya hewa ni nzuri na tumeenjoy sana. Karibu tena kwa wakati mwingine. Asante. Asante. Nilikuwa na dada Witness, content creator ambaye anakuja vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, na hasa amekuwa akitumia lugha ya Kihehe na Wabena kuwakilisha. Kwa hiyo yawezekana haya makabila mawili sasa hivi yamepamba moto kwenye mitandao ya kijamii. Mimi sina la ziada, ni kutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo tutakuwa Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakuletea. Sasa yawezekana popote ulipo unajiuliza kwamba Asili Yetu TV watanifikiaje mimi? Sisi tunafuatilia hatua kwa hatua kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi rada yetu ikitua kwamba tunaangazia hapa, basi ni wajibu wetu sisi kufikia wewe ulipo. Mimi naitwa Ankoji na nyuma ya kamera niko na Vani, na shukrani sana kwa timu zote ambazo zimesababisha sisi kufika hapa. Mungu awabariki sana. Tukutane wakati mwingine kwenye vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinakujia kupitia Asili Yetu TV.